milele, umejawa na rehema, na neema tele. Hallelujah! Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Ni siku ya Alhamisi, siku ya maombi. Mungu wa mama mwanzilishi ametukirimia kuiona siku hii ya leo. Mtumishi wa Mungu ametuombea nasi tumepata kukusanywa tena mahali hapa. Si kwa watu wema, ni kwa neema na rehema zake. Hakika ni kujiuliza ungekuwa wapi kama sio neema na rehema za Mungu huyu wa mama mwanzilishi ndani ya mtumishi wake baba yetu manwekea mzungu. Hallelujah! Hallelujah! Jina lake Yesu tamu, tukilisikia hutupoza tena hamu, hutuondolea. Hakika kunayo majina lakini jina Yesu linaondoa hamu, tukapate kumtukuza Mungu aliye hai ndani ya mtumishi wake. Na wasihi na waomba tukaweze kusimama tukamwimbie kwa shangwe, maana tumekirimiwa uzima. Jina lake Yesu tamu, tukilisikia utupoza tena hamu, utuondolea. Kubali, Kubali, Kubali,
Kamaina, kuja kwako Bwana, uko kwako sitana, kukujibu sana. Kamaina, kuja kwako Bwana, uko kwako sitana, kukujibu sana. Thank you.